It's Charlie representing for Peter and Zeki TV. Bless up. Oh, not your business. At a number plate, by the way. Una yonaje baba? Kwanza dano la kukini kwa nyumba. Eh. Inawaka huku juu nafungua kioi. Eh. Kama diseli vi. Eh. Na kuwasha baya na. Kwa sababu kumulo rufutoku yaki. Eh. Kulaisha sana yoro. Iko sawa? Sana. Sasa hii inafaa tuende nao tukule nao raha kido. Eh. Number plate yake itakuja tu. Number plate tunaingojea. Mm. KCZ 001. Hii ndio tunaingia nao Kiss 100. Hanging out with my main man Peter Nzeki on the Peter Nzeki TV. How you guys doing? You want celeb news, you want government news, you want breaking news. There's only one place to get it. Peter Nzeki News. Mm-hmm. Subscribe. Let's take it to the next level. Peter Nzeki to the world. White media, tafadhali. White media.